Msukuma lwekos. Unasukuma kweli kweli mula. Hey, records. Wewe, mawa kwenyo, leshino leti. Iza na mami hayo, kana mhalamda mwabala turu. Ote sika sanu na mhala unyo, yanchanga nye likima liya yutanga. Tulaka! Mayo mwana shija mayo, Bhumalaya ositi. Ositi shakete. Mayo, Bhumalaya ositisha. Osamila msenta mayo, Bhumalaya ositisha. Nosaba na bayu jeseka to hakaya. Osamila msenta mayo, Bhumalaya ositisha. Abanuku kaya mayo, abana baliteseka. Abanuku kaya mayo, abana baliteseka. Nakuwile mwana shija mayo, Bhumalaya bobovi. Nakuwile mwana shija mayo, Bhumalaya bobovi. Nakuwile mwana shija mayo, Bhumalaya bobovi. Hey, Bhumalaya mayo, bobovi. Usunyele uhebele. Unakushoka na nkuma. Urukubula kwa nama pehikete. Shio tabanyashi. Bochaka. Kima mwana shija, kimebe ipake. Paka kekete. Kima mwana shija, kimebe ipake. Yekoriwe shinu. Kima mwana shija, kimebe ipake. Ili yopa kukololoka. Kima mwana shija, kimebe ipake. Nakulala mkakonto, kimebe ipake. Yekoja sehemu ijo sheshinu. Kimebe ipake. Sehemu ebibibi ejo. Nakulala mkakonto, kimebe ipake. Nakulala mkakonto, nakulala mkakonto. Wewe, angalila kasana. Nashoke la geta kiki. Nakuja shesehemu ijo. Ijako yunuhanu humo. Umsehemu imbinekete. Angalila kasana. Shibaba, uingo ba kima. Aba mtoli wenali yomba kiki. Nabo mdina atolwa. Obisanguni, jumula pia na kabo sampo. Obisanguni, jumula pia na kabo sampo. Selemaka, selemaka, selemaka. Obisengu wakumo kabo sampo na bushianin. Yini ngomoku ini iliomba. Obisengu wakumo kabo sampo na bushianin. Obisanguni, jumula pia na kabo sampo. Nanyata kumanile. Obisanguni, jumula pia na kabo sampo. Alo mzengo. Mzengo wakumo kabo sampo na boshiyani. Iso keli nirwande. Mzengo wakumo kabo sampo na boshiyani. Tunga kana kutunga, tunga kana kutunga, tunga kana kutunga. Sawa kete. Ha ha. Hawa ni watu wa Tabola. Ayo kiki. Telo hange itali ke jahalin sukuma. Una sukuma kweli kweli mula. Zungu shaka, zungu shaka, zungu shaka. Sawa kete, ini Nhobhoko kete ni. Wape kiuno. Piga kidogo la wazee wangu asuma. Watu wa Tabola. Watu wa Kigwa. Wa mashimba ndani. Ili poko Nhobhoko. Kala hapiti, kaliomba geki, umayuyu nshia. Sawa kete. Chine kwa kete. Huku, huku. Huku ketakula pole pole. Bebe nangu. Sawa kete. Bebe nangu. Wiza nukonu, wiza. Chiyo. Ku.
Juda tech. Na kholinwe. Yari na leomba geki. Na lensoka sula do. Ilo mnomo. Hey. Opopa sana. Chiyo. We. Tungaka kate. Nunga masana. Alo babu yangu shomi hangwa. Mwana ngwalu. Aliwa hiboro kero hana ho. Lagula kakete koko miruyu. Nabi pajumula. Sawakete, sawakete. Aliomba kapiti geke. Shihye ketu mayu ilo. Teke leka to. Chile. Bebe, na. Wait again. Who is that? Who is that? Who go? So what? What Billy? Chino. Bebe, na. Wait again. Who is that? Who go? Who go? Who go? Who go? Get out of the pole pole. Ono ka o chuja to hato. Ono za kutanzu kagete wata huko lumakola tu. Ogo shingisha pole pole. Wape sebeni. Watoto watabola ndani. Ndani ya mwamashimba baba. Nunga masana nuhabu wanegetu nyamwezi shungwa na sefu. Na kuizu waka sana babu yangu. Unangoloso waka sana. Alunga nijue kashi. Watu wa zamani hao. Sawa kete. Nunga masana kete nubaba yangu shi. Aluka shinge shungwa na maige. Numayu kete mwana mahona. Kula kimhangame. Nunga masana. Nunga na maseganya. Sante sana bibi yangu. Nakupenda sana. Alunga na holoshi. Na waka yomba giki. Ali kukemea getu mwebunuku. Ukima ole mpieta kukete hangi wanda kushia shia. Kuta deki. Yeki, nunga manshabi kione umo kete. Alitono ansukuma. Agani wila geki. Suku toke moku kwala kwala. Nunga masana. Aloe mashi. Wanalimi. Sante sana. Uli mfanya piashala umabele. Piga kazi kijana. Pamoja sana nusita. Watu wapariati hao. Sawakete, sawakete. Zungushaka, zungushaka. Nunga masana. Anu mami yangu shi. Iyo banasi. Aba mayu wakiko. Uchuli iweka. Tunasukuma kweli kweli mula.